wewe mwenyewe itakwenda kwa gani macro ni uko wapi haya hili yako neno la macro na macro ni mama next hatuna kuruhusu kukaa kwa kiketi haya kuna aisome tu yeah aisome haya hata wewe ulika ona ungeanza kusoma ungeisoma hatu hapo umalize pale hapo na okay teacher Richard teacher anaitwa Eunice Ngana hapa nisema majina yako yote Teacher Naomi.